Sasa mambo ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8 wakati mlipiga kura. Sasa kazi ile iko ni sisi kama viongozi wenu kuwafanyia kazi. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale wanasema tufanye kazi pamoja jameni. Tuko pamoja? Na wale wakora wote nimewaambia mambo yao ni matatu. Ama sikizeni bwana. Wacha nirudie. Nikiwa hapa Lare, nikiwa hapa Meru, Kenya hii wenye kujenga Kenya ni sisi. Kila Mkenya ako na mahali ya kuchangia katika kubadilisha Kenya yetu. Kenya hii wenye kushughulika na mambo ya Kenya ni sisi. Tutajenga Kenya kwa nguvu yetu na kwa mali yetu na kwa ushuru tunayotoa kujenga taifa letu la Kenya. Na kwa sababu Kenya hii ni jukumu letu na ni wajibu wetu, na tutatumia mali yetu na tutatumia nguvu yetu kujenga Kenya, hatuwezi kukubali ile pesa wananchi wametoa kama ushuru yao atitumiwe ama iibiwe ama itapeliwe ama kupitia kwa ufisadi ichukuliwe na mtu yeyote. Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Lare, mnakubali ya kwamba ati mtu pesa yenu mumetoa kwa jasho, pesa yenu mumelipa ushuru kwa jasho, ati mtu moja ama wawili waende waketi waibe hiyo pesa? Ati walete Kiingereza na Kiswahili watapeli hiyo pesa? Ati watumie ufisadi kuvuja pesa zetu? Ndio nimeambia wakora wote na matapeli na wezi pamoja na wafisadi wote, mambo yao ni matatu. Aidha wahame Kenya, waende jela, ama wasafiri waende mbinguni. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Hatungojei watu wa kujenga Kenya kutoka mahali pengine. Hatutarajii watu wa kutoka dunia ingine wajenge taifa letu la Kenya. Kenya hii sisi ndio tutajenga. Tutajenga na nguvu yetu, na jasho yetu, na mali yetu, na ushuru yetu. Na ndio sababu hatuwezi kukubali wezi na wakora na matapeli na wale wa ufisadi waharibu nchi yetu kwa kuiba pesa yetu. Tumekubaliana watu wa Meru? Kabisa. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana. Basi.